Karibu tena ndani ya Sanyundo TV, your number one channel, na inakuja mtaani kukuelezea story mbalimbali. Leo tunaangazia swala la CBC. Wa Kenya watasema vipi kuhusu CBC? CBC, mimi ni Bernard Ondari kutoka hapa Mutemumamu. Kwa ukweli CBC mimi naipongeza juu sasa kama ni taranta ya mtoto, sasa inaangazia hiyo taranta yake. Hivyo ndio sababu naipenda. Mimi naipongeza waje iendelee. CBC ni mzuri kuliko hii curriculum yenye inaendelea. Asanteni sana. Hivyo unaambia rais aitie nguvu. Hiyo kabisa. Aipongeza, aitie nguvu, iendelee. Asanteni sana kwa kuzungumza na Sanyundo TV. Ni channel inakuja mtaani. Asanteni.